Hapa ndipo mahali ambapo siri za Mungu huwa zinafichana. Amen. Na baadhi ya watu tumekuwa tukichukulia kawaida baadhi ya vitu au siri ambazo Mungu amekuwa akiziachia. Nafikiri ni kwa sababu hatukupataga muda pengine kabla ya kujua nini Mungu anafikiri kutuhusu. Amen. Kuna mambo kaza wa kaza inabidi uyajue. Wakati Mungu anakufunulia siri zake, hasemi wakati ambao unataka aseme. Anasema wakati ambao unahitajika kusikia. Na Mungu huwa hasemi kitu ambacho wewe unafikiri kinaweza kuwa sawa kwako. Na mara nyingi nawaambia, anachosema Mungu leo kwako kitaonekana kipya. Amen. Lakini kwa Mungu ni kale kwa sababu alijua kabla ya wewe kujua. Amen. Hasemi mambo mapya ambayo yatakuwa yanamshangaza. Yeye alishajua mwanzo kabla ya mwisho. So kwenye mwisho kwako anasema mwanzo ambao haukuwako kwako wewe. Ila ulikuwako kwake yeye. Haofii kukufundisha kwa sababu anajua anachokufunulia kimebeba mwisho mwanzoni. Na kila anachosema Mungu hakina haja ya kuchunguzwa kwa namna ambayo wewe ungependa. Kwani mara nyingine anaweza akasema kitu ambacho wewe hakitakupendeza. Kwenye maandiko nilisema siku moja mahali, unajua hata mzee Yese babake wa Daudi katika kuchunguza alikuwa hafikiri kama ni Daudi ambaye anahitajika. Ndio maana wakati anapointi watoto alikuwa hamfikiri kabisa Daudi. Alikuwa anaangalia wale walioko pale. Kwa kuwa kuhani amekuja akawa anachunguza kwa namna yake. Kumbe kuna wakati kuchukua kile Mungu anachosema kunaondoa kelele za dunia. Mara nyingi sauti ya Mungu huwa inafisha kelele za mazingira. Amen. Kelele za mazingira zinaweza kuwa na nguvu kwa sababu ya kushindwa kusikia kwa namna ambayo Mungu anataka usikie. Amen. Just imagine. Ila una mipaka. Hauli mpaka ulishwe. Uwendi unakotaka unapelekwa. Yaani anakoenda samaki ndio utakapoenda wewe. Si umekataa kufunuliwa? Kwa hiyo ufunuo wa samaki, yani kila anachoelekezwa samaki ukiendea ndio utakapoenda wewe. Sasa tuna watu hapo ni uelekeo kwa namna yao. Wao ni samaki na inabidi waendelee kuomba huko. Ukitaka upate hii kodi uielewe vizuri na ujue ni ngumu. Huko ndani ya tumbo la samaki, alafu anambia Bwana anisikie, wakati samaki anamsikiliza Mungu sio wewe. Mapenzi yako ni raha sana. Na samaki hakutemi kwa sababu umeomba tu. Anakutema kwa sababu amekufikisha unakotakiwa kufika. So kuna baadhi ya mambo magumu yanawabeba kama samaki au basi. Na waumiza. Yanakubeba kama samaki afu yanaenda kukutana pale ulipokuwa unatakiwa ufike. Kuna baadhi ya shida zinakufundisha kumuelewa yeye. Kuna baadhi ya mambo yanakufundisha kumuelewa yeye. So mkimbilie. Ili akufunulie usichelewe. Anasema hivi, haya mambo mnayoyafanya kwa namna yenu hayawezi kufanya nini? Kutoka, ila kwa namna yake yeye yanaweza kutoka. Ina maana kuna kesi zingine zimekuwa ngumu kwa sababu ya namna zetu. Bwana saidie. Ufunuo ni wa wazi. Ukiona umechelewa duniani, usikilize. Ukiona uko mbali, wazio wamekuacha sana, msikilize. Kwa sababu kwa Mungu siku utakayokuwa umechelewa ni siku ambayo hujamuelewa. Ila siku utakayokuwa umewahi ni siku ambayo umemuelewa. Amen. Ina maana kuwahi kwako kwa Mungu ni kumuelewa. Na ndio maana sentensi nyepesi niliwapa nafikiri wiki iliyopita. Nikwambia Mungu anapokufunulia jambo, hata kama ni mzee, umeshindwa kuzaa kama Sara, umekoma kwa desturi ya wanawake, anachokifunua kinaleta tumbo la kubeba mtoto ambalo linakataliwa kwa desturi ya umri. Ndio. Shida ya watu ni kufikiri kwamba kiwango cha mambo ambacho wanahitaji kwa Mungu kwa namna yao ndio kipimo cha namna Mungu anafaa kujibu. Ibrahimu na uhakika 100% ameomba mara nyingi kuhusu mtoto na mnafahamu hiyo habari. Lakini wewe nikwambie, kuomba bila kuelewa ni tatizo. Maombi mengi
Alafu naambiwa mwakani majira kama haya. Just imagine kwa kiwango ulichoomba afu upoteze kusikia. Utajua ni nini umeidiwa? Hapana. Utajua ni nini umewekewa? Hapana. Utajua ni nini umeandaliwa? Hapana. Ina maana katika roho kinachoumiza wengi ni kukosa kujua kwenye wanayoyapitia mbingu inafunua nini. Bwana atusaidie. Na mbingu inachosema huwa kinarejesha muda. Tumesoma kwenye maandiko ya kitabu cha Yeremia, anasema anarejesha. Ndio. Huwa nawaambia watu, urejesho mkuu wa kimungu upo wakati anakufunulia siri zake. Amen. Dunia haina nguvu kwa mtu aliyeelewa kwa Mungu. Ndio. Haina nguvu. Haina nguvu kwa mtu aliyeelewa kwa Mungu. Haina. Inaonekana na nguvu kwa sababu baadhi ya watu wamepoteza namna ya Mungu kwenye ishu zao. Nimekwambia kabla Mungu kumuumba Adamu, ndio aliweka ile. Kwa hiyo kabla wewe kufikia umri wa kuolewa mume wako yupo. Kabla wewe kufikia kipindi cha kuingia kwenye ndoa mume wako yupo. Ndio. Sikio nitakuonyesha. Nitasimama niangalie atakaloniambia. Hata Mungu haya mambo yapo jamani, yapo. Nitasimama niangalie. Ndio. Nione atakaloniambia, atakalonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo hata hiki ambacho ninacho, kunacho ambacho yeye anaweza akasema. Kwa hiyo sitakiwi nikiendee hata kama kinaniumiza. Inabidi nimsikie anasemaje kwenye hiki ninachopitia. Amen. So jamaa anasimama, anasema nisikie. Kwa sababu nikisikia nitaona cha kufanya. Amen. Ila nisiposikia sitaona cha kufanya. Ndio. Mungu asiposema hakuna kinachotokea. Ndio. Hata mwanzo aliposema vitu vilitokea. Yes. Ina maana panapokosekana kauli panakosekana vya kushikika. Bwana anatusaidia. Unakosa vya kushika kwa sababu amekosa kusema. Ndio. Haina maana hasemi ila umekosa kusikia kwake. Bwana atusaidie. Wakati unanielewa hapa? Amen. Wakati unanielewa hapa? Amen. Ukielewa haya mafunuo utagundua Mungu aishi ndani ya saa. Kwa sababu yeye ndiye anayetengeneza muda. Mpaka unyumaji ndio utaelewa. Kwa sababu saa itakudai uangalie. Ila saa ilikuja baada ya Mungu kuweka muda. Kwa hiyo hatembei kwa sababu saa inaonyesha. Ndio. Inadai ni saa ngapi. Saa isome saa 12, isome saa 6, isome saa 9, isome saa 11 asubuhi, wazee wa kuomba saa 8 usiku. Saa isome vyote na vyosoma. Lakini hiyo imekuja chini ya. Na ndio maana kwa namna ya saa Ibrahim ilishindikana kuzaa. Tena kuzalisha siku za tu. Hata mnaona wazee kusema mwanaume hazai. Yaani kwa namna ya nani? Ya saa. Ibrahim ilionekana kuzalisha ilishindikana. Ndio. Kwa mke wake. Ndio. Niliposomaga hiyo habari mara ya kwanza nilishtuka sana. Kadri ninavyoendelea kusoma inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa mwanaume sio kigezo cha kuzalisha. Ndio. Kwa hiyo mwanamke. Ndio. Muelewe Mungu, pressure za watu zisikupelekee kufanya jambo lisilohitajika. Amen. Muelewe Mungu. Mzee mmoja miongoni mwa wale wazee wenye busara akasema, kwa nini mnakuaga wapi? Mbona nyinyi mnakuja kama tumeshaharibu? Mnakuaga wapi? Nikamwambia sio sisi. Ni muda uliokubalika ndio huu. Ndio maana naongea haya. Amen. Kwa msitone yake aibu, badilisha msitone yake aibu. Mtumishi wa Mungu msitone yake aibu. Ukipata nafasi ya nao, wewe wasone. Waambie kabisa, "Alo, hapa mjini hapa. Hapa mjini hapa." Umenielewa vizuri? Angapi umeelewa vizuri? Amen. Basi sasa wakati wa kuna mdada huko nyuma anasema, mchungaji, mbona unakazia sana? Moyo unauma." Subiri nakusaidia wewe ili usiharibu tena. Amen. Ni mafunuo nakusaidia wewe usiharibu tena. Amen. Ni mafunuo haya. Juzi usiku kuna mtu alitoa
alituma swali kwenye WhatsApp, hata sikusoma nikalistiri. Baadaye nikamwambia nitasoma Jumapili. Akasema yeye mchungaji, nikamwambia nilisoma Jumapili. Ili wengine wasikie. Akasema hivi mchungaji, kwa nini umri fulani mwanamke akifika huwa hachagui mume wa kumwoa? Wala nasema ni golden chance. Na sikujibu pale mtandaoni. Angalia tunavyoangalia. Unaona nilivyotoa macho. Acha kunani na kufunulia. Amen. Nikamwambia nalijibu Jumapili na ndio leo sasa. Sababu niko na familia yangu na niongea. Amen. Nikamwambia kuna umri mwanamke anaweza kuchagua mwanaume wa kuwa naye. Lakini kuna umri mwanaume anachagua mke wa kumwoa. Amen. Anaelewa? Fanya hivi. Sema wa. Yaani huo ndio mnyunyizo wenyewe. Hapo ndo naweka chumvi, unajua ile chumvi weka kwenye nyama ya mchomo hiyo. Unaelewa? Na ndio hiyo naweka. Kuna umri mwanamke anachagua mwanaume wa kuwa naye. Lakini kuna umri mwanaume anachagua mke wa kumwoa. Kwa hiyo nani aolewe ni mwanaume ndio anaamua. Kajipikilishe, kajifurishe nguo, kajidekishe ile nyumba yote ya nyumba 9, kafua hayo majinsi wewe, na ninapokuonya usikii. Nenda na komwe lako huko kafanya hayo mambo. Alafu ukifika muda wa mwanaume kuoa, hawagi yoyote. Mambo mawili, mmoja mzani unalala, mwingine mzani. Hapo wanaume ndio wanaelewa, kwa sababu wanaume anapoongezeka umri ndio thamani inakuwa. Jipige kifua. Unanisikiliza leo, umepata bahati. Umeshaokolewa sasa. Jipige kifua. Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Kwa sisi tunapoendelea kuzeeka ndio tunakuwa bora. Tuendelea kuchagua vilivyo bora. Hapo Joel anasema, si unaona nilikwambia mwalimu? Tunapofunulia sisi Mungu anamuelewa Mungu. Leo niko serious anapiga nondo. Mungu mnaelewa. Tukiwaonya muelewe, sisi tunajua. Au sio bwana? Sisi tunajua. Nataka mama mmoja apunge mkono aseme hapo kwani umeongea sawa kabisa. Na ndio maana wa mama, kwa sababu ni mafunuo, tunakumbuka ni sauti yenye umelele leo kwa hiyo lazima nikose kiasi. Amen. Na ndio maana wa mama, ukiona kijana wako usimlazimishe. Ndio. Bado hajamuona wa kumwoa. Ndio. Ukiona binti unamlazimisha kijana agoe, anakuacha. Atakuacha. Kwa sababu anajua wa kuoa. Anajua. Ona watu walipotulia. Hizi wa kwangu. Baba nilazimisha. Usikutane hapa. Ona anavyowatafakarisha watu hapa. Ona anavyowatafakarisha watu hapa. Lakini hapana. Yaani unajijaji hapo unasema hapana mwenyewe. Weka chumvi itakusaidia. Weka chumvi itakusaidia.
Kwamba wakati wewe mwanamke unapokuwa na machaguzi ya kwamba huyu ndo nitakuwa naye, huyu sitaki, huyu nitakuwa naye, huyu sitaki, huo ni umri wako kufanya hayo machaguzi. Ila kuna umri wa mtu kuja kukuoa wewe. Amen. Wewe hujaelewa nini sana? Kwa mbili hujaelewa nini hapo? Umri wa yeye kufanya machaguzi ukifika, hiyo chumvi hiyo inafanya kazi. Ndio utashangaa umekaa na mtu mmoja miaka mitatu na aka ulikuwa unanifundisha. Mbona unaanza sana? Umekaa na mtu mmoja miaka 10. Anakwambia aka mimi na tulikuwa tu. Mlikuwa wapi? Wewe ni Adam na Eva, mlikuwa wapi? So hizi ni kodi na kusaidia mbele yako, hizi ni kodi. Ukiona mwanamke anatia huruma kwenye hili somo, ibada ikiisha kampe maji ya boko. Amen. Ukiona mwanaume anatingisha kichwa, ibada ikiisha mpe mkono wa ongera, usimpe hela. Patia Yesu makofi, tuendelee na ibada tunayo. Nagusa kila sehemu Ndio. Sauti ya milele. Nagusa kila sehemu Na wasaidia kila upande. Lengo ni wewe utokee kwa namna ya Mungu, sio kwa namna ya mazingira. Yule mzee akasema, haya mchungaji, tumekuelewa. Yaani tumekuelewa, lakini moyoni mwake naona kabisa anaugua kwamba ndio jambo ambalo linamtesa. Yeye umejiolea mke labda na watoto, chukua watoto kana. Punguza kelele. Amen. Punguza kelele. Umeolewa na baba na watoto, ruhusu watoto wake wakae kwako, punguza kelele. Amen. Ili mponyaji kisaikolojia, punguza kelele. Amen. Kuna taratibu inabidi zivunjwe ili mambo yao. Ndio. Na bila kuvunja taratibu mambo hayawe. Ndio. Na kuona mtu anapata maji kwenye kisima ya chini siku moja, kachimba muda mrefu sana. Ndio. Ni wewe tu utaona anatumia maji ya kisima. But kuna maamuzi magumu sana amefanya kwa muda mrefu ya kuchimba, ya kufanya research na vitu vingine. Hasa mpaka unakuta anatumia yale maji. Ndio. Sio jambo rahisi. Amen. Kwa hiyo kuna muda inabidi mtu umpe pindi. Hata mti wakati wa shoka moja. Ndio. Kwa sikwambii Jumaa hii tu au Jumatano hii tu. No. Yaani ili kitu kitokee kinahitaji uwekezaji mkubwa. Amen. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Amen. Kwa hiyo ninawasihi kwa neema ya Mungu na kwa baraka zake na kwa fadhili zake, fanya juu chini. Watu wa kwenu, watu wa kwako, mke mume, mpe shule. Kwamba huu mji bila nguvu ni mgumu. Amen. Nyinyi mashuhuda mnajionea. Huu mji bila kujitoa ufahamu, ukaenenda kwa namna ya Mungu, hata kama watu wengine watakuwa wanakuuza, toboi. Amen. Toboi. Kwa nini? Kwa sababu hauna huruma, kwa sababu unaumia. Mahali popote ambapo unaona kuna matokeo, kuna watu waliamua kuumia hapo. Ndio. Kuna watu waliamua kufanya nini? Kuumia. Kuna watu waliamua kufanya nini? Kuumia. Kuna watu waliamua kufanya nini? Kuumia. Nikwambie kitu. Unaweza kuwa umekaa kwenye wokovu miaka 6 lakini akili yako kiroho ni mchanga. Bwana saidie. Ukomavu wa kiroho sio miaka uliyokaa kanisani. Ndio. Ni kiwango unachomuelewa Mungu. Amen. Ukomavu wa kiroho sio miaka uliyohudhuria ibada. Ni kiwango ulichoelewa kwenye ibada. Amen. Na ndio maana unaweza kuwa mzee wa kanisa ukiwa kijana wa umri. Kwa sababu uzee sio issue ya miaka. Uzee ni issue ya ukomavu huko kwa namna ya Mungu. Umekomaa kwa kiwango gani? Unamuelewa Mungu kwa kiwango gani? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Amen. Na ndio maana kwenye Biblia unakuta kuna vijana walifanya mambo makubwa ambayo itakuwa yafanye wazee. Mambo makubwa ambayo itakuwa yabebe wazee. Ndio. Kuna ibada nazianzisha hapa kwenye madhabahu ya JC kuandaa watawala kwa miaka ijayo. Amen. Hizi ibada zitakuwa ni
hazina mapumziko, kwa sababu wakubwa wanaandaliwa. Amen. Niamini mimi. Kuna mtu huwa anamfundisha somo fulani, alikuwa wa shukrani sana. Nikamwambia, hivi najua familia za kifalme haziwahi kila sehemu, zina milango yake, na kuna wake maalum wanaandaliwa kwa ajili ya wafalme. Kuna vijana maalum wanaandaliwa kwa ajili ya wake, yaani kuja kuwa na wanawake wa nyumba za kifalme. So kuna maisha fulani, shule fulani ya watu wanaofaa kuwa kwenye hayo maeneo. Sio hawa ambao wanapita tu. Wana maandalizi yao, wana lugha zao, wana mifumo yao, wana njia zao watu. Nikaona mfundisho yule mtu, nikamwambia, unaona maisha unaoishi wewe, kuna sehemu unashindwa kuingia. Kuna watu unashindwa kuwafikia. Kuna watu wewe ni tamaa, unatamani kukaa nao, uonekane nao barabarani, mpo pamoja, mnapiga nao story. Yaani unatamani watu waone una karibu na hao watu, huyo mtu, lakini bado inakuwa ni ngumu. Nikwambia kitu fulani. Level za maandalizi ndio zinaamua nani ionekane uko naye. Huwezi kuwa kwenye level ya Elisha ikiwa kiwango chako ni cha kiasi. Lazima uendane na maandalizi. Changamoto inayowasumbua watu wengi ni kwamba wanatamani mambo ambayo hawana maandalizi nayo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. So kuna kiwango cha miaka 3, 5, 10 ijayo kwa binti na mjukuu wako uliye naye leo, anatakiwa kuja kwa nacho, lakini kwa kukosa maandalizi hayo hawezi kutokea hapo. Ngoja nikupe kodi ngumu. Unajua watu wengi huwa wanakufa kiroho baada ya kumaliza mifungo. Watu wengi huwa wanakufa kiroho baada ya kumaliza mifungo. Kafunga zake 3 kavu, mjaribu anakuja. Msafiri, mwambie nako msafiri. Kwa level za Yesu ilibidi aje shetani. Kwa level zako atakuja nani? Ngoja tumjaribu kukumbusha habari yako. Kwa level za Yesu akaja shetani mwenyewe. Kaambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru hili jiwe. Kwa level za Yesu. Kwa level zako inakuja nani? Mikopo. Uko zako kwenye maombi siku ya 3 usiku. Naingia message, tunakukumbusha, tunakopesha mikopo kwa bei nafuu. Kwa level za kuweka ningia tukamese. Wewe hujanimisi. So, matatizo yako hayajakosea njia. Sorry. Ni ngumu. Yaani changamoto zako hazijakosea njia. Ziko sehemu sahihi kabisa. But kipengele ni kuwa wakati mawimbi yanapiga kile chombo, yanapiga kile chombo mara nyingi, wanafunzi wakaona kuna ulazima wa kumwamsha Yesu ili tuelewane naye, ili haya mawimbi yaache kupiga. Kwa hiyo Yesu kuwako kwenye boti hakukuzuia mawimbi kupiga ile boti. Kwa hiyo wewe kuwa na Yesu ndani hakutazuia baadhi ya mambo kukujia, ila kwa wewe kumuelewa mawimbi yatatulia. Amen. Sio kila mtu anaelewa hii sentence. Amen. Yaani kwa wewe kumuelewa wakati mawimbi yanapiga, utapelekea mawimbi kutulia. Kwa hiyo mawimbi yataendelea kupiga, mwishoni yatakuua kama hutachagua kumuelewa. Na ndo hapo ambapo mtihani ambao watu wanao kubwa kwenye imani, utasikia mtu anasema umetenda dhambi ndio maana magumu yanakufuata. Umemkosea Mungu ndio maana magumu yanakufuata. Nataka hata huyo anayenifuatilia nisikize. Sio kila anayepitia magumu ametenda dhambi. Amen.
Kuna wengine wanakabiliana na hayo kwa sababu wanatakiwa wasikie maelekezo ili utukufu wa Mungu utokee. Amen. Kwa hiyo kuwa na Yesu hakubadilishi mawimbi kukupiga. Mawimbi yanakupiga vile vile kama wengine. Basi usalama wa wewe kwenye hayo mawimbi ni kumsikiliza namna anayotaka upite. Amen. Yaani ndoa zote ni ndoa, changamoto ziko kwenye ndoa, magumu yako kwenye ndoa. Ina maana mabaya yote unayokabiliana nayo wengine na sisi utakabiliana nayo. Tofauti yetu tunayo wa kusema. Yaani tofauti yetu tunayo wa kusema. Amen. Ina maana wa kusema akisema, ndio hatutadili na mawimbi tena. Tutadili na yeye. Amen. Tutadili na yeye. Amen. Ndio maana wakati Peter anataka kuzama kwa kumfuata Yesu, Biblia inasema Petro alipoambiwa alifuate akaanza kumfuata. Ila alipopata shaka kwa upepo unaopiga kushoto na kulia, Peter akapoteza focus yake kwa Yesu. Alipopoteza focus yake kwa Yesu, Biblia inasema akaanza kuzama. Wakati anaanza kuzama, Peter, Biblia inasema alikuwa anapiga kelele asaidiwe. Lakini ile ilikuja baada ya kupoteza uelekeo wa yeye alichoambiwa. Shida za wengi, hata kama mko magari, let's imagine anazama na Yesu yupo. Yaani Yesu, sio Yesu yuko mbali, kaambia njoo, jamaa anakuja, anaonekana kabisa anakuja, alafu anaanza kuzama na Yesu yupo. Unajua ukisoma hizo habari zinakuwa ngumu kwa mtu mwenye imani ndogo. Sasa kuna wale ambao mlihubiriwa injili ya uchanga. Njoo Yesu akutoe mizigo, afu unakuja kukutana na mzigo kama huu. Haleluya. Patie Yesu makofi. Mpatie Yesu makofi. Injili zingine ni ngumu. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani kwa njoo kwa Yesu akutoe mzigo, afu unakutana na mzigo kama huu. Yaani ule mzigo ambao amekutua ni mzigo wa dhambi, bali kuna mzigo kama huu ambao huu unazama na yeye yupo. Nafahamu mchezo? Unadhania Peter asingeelewa kwamba hapa anatakiwa kumuita alikuwa anapona? Hapana. Basi umekaa kanisani miaka yako 2, 3. Unaanza kukutana na vitu heavy, vizito. Mambo mpaka unaanza kukumbuka nyimbo za watu, majaribu ni mtaji. Nyinyi watu wa Mungu, mafunuo yanahitajika hapa mdeni. Yanahitajika. Amen. Kabisa. Amen. Nani tumwombee majaribu hapa apate mtaji? Wakati Yesu mwenyewe anasema uwaokoe majaribuni, uwatoe kwenye hayo. Alafu mimi nasema majaribu ni mtaji. Na ingekuwa mtaji asingefanya mlango wa kutoka kwenye mtaji. Hata injili ni pesa. Ingekuwa mtaji asingefanya, nani anataka atoke kwenye mtaji? Upate hasara. Baki humo kwenye mtaji. Sio ukisoma neno la Mungu unagundua kuelewa ni jambo namba 1. Ila kumuelewa. Yaani ukiwa naye kumuelewa mtu wa Mungu. Kumuelewa. Amen. Kwa sababu kumuelewa ndio kutatuliza dhoruba. Kwa kukosa kumuelewa Mungu mwanzo, kuni anachokufunulia, kuna vitu vitapotea. Ndio wahi kuambia watu, mwanzo wa Mungu sio mwanzo wa mwanzo mmoja. Ule ni mwanzo wa mwandishi kitabu cha Mwanzo. Mwandishi wa kitabu cha Mwanzo Moses. Ni hapo mwanzo. Mwandishi Moses. Lakini pale sio mwanzo wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo hapa ndani, kuna mahali ni mwanzo wa Mungu unaanzia. Amen. Hapo. Kuna mahali ualfa unaonekana. Amen. Changamoto tulizonazo katika roho ni kwamba tunataka kujilinganisha na wengine. Mungu anasema kulingana na kusudi lake, sio kusudi lako. Amen. Na ndio maana hata anapokuambia haiwezekani, haina maana mfumo alionao umefeli kufanya kazi. No, ila anataka akwambie njia unayopita sio njia ambayo ungefaa kupita. Kuna baadhi ya mambo tunaweza tukajikuta tumechagua kumwona daktari, lakini kumbe Mungu anasema kwa namna hiyo haitoki. Unaenda mpaka Muhimbili ya bado unaambiwa kwa namna hiyo haitoki. Siku moja niliwaambia tatizo linalomhitaji Mungu, ukiweka hela itabidi iishe kufundisha, na inatakiwa kuwekwa hapo ni Mungu. Bwana msaidie. Hiyo ni kitu ambacho iko wazi.
Yaani Yesu ambayo inamhitaji Mungu, ukiweka watu, itabidi watu wakutenge wote mpaka umrudie yeye. Ndio. Si niwafundishaka? Ukimkataa Mungu ukakimbilia ndoa, ndoa itakufundisha kumrudia Mungu. Raha sana. Ukimkataa Mungu ukakimbilia biashara, inakunyorosha. Tunakukuta hapa kanisani, Jehova Shama, mimi ni yule mmoja, nimerudi tena. Ukimkataa Mungu ukakimbilia kuzaa, uzazi unakunyoosha. Bwana nisaidie. Mpaka unajisikia mwenyewe kufunga saba kavu. Wala hakuna anayekuforce. Unakuta kwenye saba kavu. Na hizo saba kavu hunywi maji wala huli chochote. Tukikuuliza nini unasikia? Mifungo ni jambo la kiroho. Kumbe uzazi umekurudisha kumrudia Mungu. Mbele yako mambo mengine magumu. Usikimbilie kabla ya kufunuliwa, kwa sababu unachokikimbilia kinaweza kukurudisha kutafuta ufunuo wake. Amen. Kinaweza kukurudisha kutafuta ufunuo wake. Amen. Usiwe na haraka, kilichopangwa na Mungu kwako kitatimia. Kikubwa ni kumwelewa. Amen. Kikubwa ni kumwelewa. Amen. Wewe kimbilie jambo lako linakupiga misumari. Bora tu nikarudi kufunga na kuomba. Hapana. Usijiite mwana mpotevu wakati una baba yako kichwani. Unajua mkikao baba, kuna muda mwe mnawaambia ukweli vijana, mwe mnatusema, mwe mnaongea ukweli kwamba watoto wa nje ya ndoa sio wabaya wala hawajalaaniwa, au ni watoto wako. Ni watoto wako. Tena na nyinyi nawaambia, na hii yeye ni watoto wenu. Mkumbuke kuwalea, mliwatafuta wenyewe. Na kama kuna mwanaume huko ndani tunazali na wewe, una mtoto unamficha kwa sababu ya mke wako, mwanangu nisikize, utakuja kupotea mtoto wako atasota huko duniani. Acha ajue tu, atakumaindi kwa muda mchache, lakini anajua una mtoto. Ila ni wakati ya ndoa, sio mtafuta ndani ya ndoa. Baada ya sababu. Amen. Sasa unanikasirikia nini? Wanaogopa kuambia ukweli. The more wanaogopa kuambia ukweli, wanahatarisha maisha yao watoto huko nje. Ndio. Nikawa nawaambia wale wa baba, mseme, mnatuambia sisi vijana, mtuseme, mtuweke wazi kwamba issue sio kuzaa. Kwa hiyo kuna muda kijana usione raha sana kuwa na mtoto ukasema, mimi bado kijana, nikipata mtoto zaidi nitaoa baadaye. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Kama hauna ufahamu mpana, jifunze kwa waliotangulia. Kwa sababu hao watoto wanakujaga kutesa unapoingia kwenye ndoa. Wakati ambao unatakiwa umpigie simu baba wa watoto wako huko na mume wako, umwambie mwanao amesijua anataka kukata roho saa 9 usiku. Changamoto. Mwingine yako mpige bega. Wewe mpige bega, hamna chochote kitakachoendelea hapo. Ni wa nje. Kwa hiyo kama hujazaa nje usizae. Tulia. Mimi niko tulia. Sasa mkoja na watoto wenyewe mimi nifanyeje? Pigia simu kwa mimi fanye nini? Nijizuie kufundisha ukweli wakati nitakiwa kupiga hiyo ndoto. Mimi nakuletea nzima. Kama dereva na nayo kwa sababu sina nalo kwa sababu nikikwepesha hapo na haribu. Ndio. Ina maana nikamwambia mwe mnasema na usiogope eti kwa sababu mwanangu atanichukuliaje baba. Wewe mwambie, kwa sababu unapoogopa kumwambia kuna vijana wanafanya hayo matukio huko nje. Na muda mwingi wako nao. Mwambie mwanangu, kuna wakati ngoma ni ngumu. Mimi ningekuzaa wewe nje na mama yako. Muda ambao mama yako angetaka ajue hali yako huku, angekuwa anakaribia ndoa. Ndio. Unaona hapa mtikishikizo sana? Kwa sababu ule muda atapiga simu, hiyo simu iko na mke wangu, utauliza tunawasiliana nini? Kwa hiyo mimi nawaambia vijana sio mbaya lakini ni hatari. Ndio. Kwa nje tuna kwamba ni uzini. No, rudi hapa. Kwamba akili yako kwenye ndoa yako itakuwa haiko salama. Mtu mmoja akasema, "Lakini mchungaji yeye inabidi tunani tukani wenyewe hawaoni." Nikaambia muda mwingine bila kusema hawaoni hao watu wa Mungu. Kwa sababu ujana na tabia kukupeleka kama moto. Kwa
Wao wanafikiri kupata mtoto ni rahisi. Mtu wa Mungu, kupata mtoto ni jambo jepesi. Na hata mabinti inabidi wachunguze hapo. Naanzaga vizuri. Faraja